Yes, uhaligani mwanamichezo, uhaligani mtazamaji wa Mashushi TV, the brand of East Africa. Karibu sana, ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo zinazokuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania. Karibu uweze kujua mengi zaidi kutokea hapa kwenye channel yako bora kabisa ambayo inajumuisha maelfu ya Watanzania ambao umetuamini na kutupa macho pamoja na masikio yao kuweza kutusikiliza na kututizama, hasa kwenye kile ambacho tunakwenda kukileta siku ya leo kwenye upande wa kimichezo, kikuhusu zaidi mechi ya siku ya jana ambapo mnyama Simba na Ahali ngoma ilikuwa ni kikubwa sana, ambapo siku ya jana ngoma ilikuwa ni draw, ngoma sale bao 2-2. Mechi inayofuata ni siku ya Jumanne kule Cairo nchini Misri. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Nini ambacho kinakwenda kufanyika? Mnyama Simba je kwenda kumdindia Ahali pale nyumbani kwao, ama itakuwaje, ama ndo mwisho wa safari hii? Bwana, karibu sana tuweze kukupitisha kwenye makala tofauti ambazo zimeandikwa na wachambuzi mbalimbali kutoka hapa Tanzania. Jemedari Saidi ni miongoni mwa wachambuzi ambao wameweza kuandika makala yake, na anasema ilikuwa mechi ya kikubwa. Ahali walidikteti nini kifanyike kiwanjani kwa dakika 45 za mwanzo. Wangeweza kwenda mapumziko wakiongoza hata 4-0, lakini kuingia kwa Kanuti na Bareke kunaibadilisha mchezo kwa kiasi kikubwa. Kuna wakati unaheshimu timu kubwa kwa ukubwa wake ili ufanikiwe. Unatakiwa usiwaogope sana, unawashambulia na kuwajengea hofu. Wakiwa na mali mnafanya pressing ili wasipangilie kila jambo kifasaha. Kipindi cha pili walao Simba walionekana kama timu ya African Football League. Lux Mixon sio yule aliondoka Simba kwenda Ahali. Huyu kutoka Ahali kuja Simba ni mdogo wake. Amepungua vitu vingi, na kwa bahati mbaya muda unaenda kasi sana. Anaweza akaachwa nyuma unless afanye jitihada sana. Kibu Dennis ndiye star halisi wa Simba. Anapaswa kulindwa kwa kila hali, kimkataba na kimaslahi, kuliko wanavyodhaniwa ni mastaa wanacheza kifaza sana. Ngoma ni mchezaji mkubwa, ameonyesha ukubwa wake eneo la kiungo kwenye mechi kubwa. Anajua kupasia, anapokonya mipira, anafanya pressing. Mabadiliko ya kumtoa Kibu na kuingia Onana, kocha alibugi sana. Onana alikuwa ni malamia ya Kibu aliyechoka. Haikuwa mechi ya ball dancers, ilikuwa mechi ya wachezaji wa timu. Wanacheza mpira tu ikiwa nao na wakati haina. Ndio maana Chama alionekana mtupu, hasa kipindi cha kwanza. Bado mabeki wa Simba kwa kiasi kikubwa wanakaba kwa macho. Ukiona mmoja wana quality nzuri sana, lakini ushirikiano wao kama defense unit ni mdogo sana. Hakuna uelewano wa kutosha, na reaction kwenye matukio ni very poor. Ninahisi Inonga pia hayuko timamu 100%. Hata namna anavyokimbia amenipa shaka. Simba waliuza tiketi zote, lakini hawakujaza kiwanja. Wanatakiwa kujua namna ya kudhibiti ulanguzi wa tiketi ambazo zilikuwamo mikononi mwa walanguzi nje ya kiwanja. Hadithi ya timu ya Tanzania kuchukua Champions League au African Football League kwa sasa inasalia kama njozi tu ya mchana, kwa kuwa tofauti yao na sisi kwenye ubora ni kubwa sana. Tunahitaji kuwekeza kiwanjani, sio domoni. Ufunguzi ulifana sana, kila kitu kilipangiliwa vizuri na shughuli ilifuata script. Hakukuwa na muda wa kupoteza kwenye kila tukio. Tunacha kujifunza. Waamuzi wetu wamejifunza boli inavyochezeshwa. Bwana, huo ni waraka wa Jemedari Saidi kwenda kwa wachezaji wa Simba Sport Club siku ya jana, ambapo wameweza kuzungumzia mambo mengi zaidi ndani ya makala hii. Asante sana kwa kuwa na sisi. Endelea kutufuatilia kwa kubonyeza button ya subscribe, ili kusudi uwe sehemu ya familia hii, uwe sehemu ya timu hii kubwa ya Mashushi TV, na uweze kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunaziandaa kutokea hapa Mashushi TV, the brand of East Africa.